imagine mwanamke mkosta anajua kukutuliza kabisa. Anakuja anapata mwanaume wake ako na yani ako low sana, ako kitanda ama ako kwa sofa set. Anamuuliza, mume wangu, ni kipi kikusikitishacho? Alafu jamaa anaanza, Aisha, moyo wangu unaumia sana. Nasikia kuna jeraha linanikwaruza upande wa ndani mpaka na shingo. Jinsi ya kujiendeleza linaniuma sana. Mume wangu, niambie shida ni nini? Nielezee yale yanakusibu ili tukatatue. Sipendi nikuona umehuzunika. Unajua Aisha, wewe kama mke wangu, huwa sipendi usikia wanakuongelea vibaya. Inaniuma sana kuongelea vibaya. Mume wangu, usiwaste time yako kufikiria mambo ya upumbavu kama hayo. Kumbuka ya kwamba kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Unanipata? So huyo mwanamke mkosti akishasema tu, unapata mwanamume mkosti ameliwazwa na ametulia mpaka anasema, Aisha, mimi mwenye bahati kuwa na wewe. Tukuje Western Bungoma. Mama Kevinia anapata baba Kevinia amehuzunika kwa kitanda. Anamuuliza, baba Kevinia, kani kama kuna masturias leo, kwani shita iko wapi? Hebu simama kama mwanaume, wacha kukama tokenye na mkia. Wewe ni tokenye na mkia? Hapana mama Kevinia, mimi ni tokenye kuna mkia, unasikia? Baja uko mbafu. Na nasimama saa hizi sicheso na wanaume mimi. Feri kutu papa Kevinia, sisi penda mwanamke mwingine kwa nyumba. Kaka mwanaume kabisa, hivyo ndo napendanga ukikauka hivyo kabisa. Unaonaje leo nywele yangu inakacha papa Kevinia? Naona uko sawa kabisa na nywele ya farasi kwa kichwa yako. Uko mrua sambamba. Advice inakuja ni kama matusi. So inabidi baba Kevinia anasimama kama mwanaume. Anasahau hata zile stress kwa lazima. Juu matusi yenye angepata kutoka mama Kevinia.